mwezi uliopita, nilianza kuona dalili zisizo za kawaida. Watu wanakuja kukaa kado ya fence kuangalia tu na ni wengi, mpaka nikajiuliza nini inaendelea, na hapo ndipo nikafikiria kufence na mabati. Sida sahihi ni kuwa kufikia tarehe moja saa kumi usiku, kaunti ilikuja na maaskari yake gari mbili na gari moja ya polisi ya Central Police Station hapa Nakuru, na wakabomoa hiyo fence yote. Na siku yake ya kesho nikaanza kuwa harassed sana na maofisa wa county government, na nilikaa kiasi na nikafikiria tena ni fence. Na kufikia wiki jana nikakuja nika fence, na ambapo nilikuja nikasubuliwa sana na county secretary wakiwa na enforcement officer, na nilienda nikareport, nimereport kwa OCPD Kaptebo, nimereport kwa county commandant, nikareport kwa regional police officer, lakini wote walikataa kuchukua hatua au hata kuandika kitu chochote. Sasa kufikia jana mwendo wa saa nne, niliona mapolisi wengi sana wamemwagwa hapa na magari, na baadaye wakafuatwa na maaskari wa county zaidi ya 200, na walikuja wakanishika na wakaenda wakanifugia Central Police Station, na walikuja na wakabomoa kila kitu. Baada ya kubomoa walikuja wakanifugulia na wakaniambia wanajua ninadhulumiwa na nikiwaja yangu inatafutwa iibiwe, lakini wakaniadvise nikibie kotini na nitafaulu.